Neighbor, neighbor. What's up, young sir? Bulungi, sir. Hey. What's up? Bulungi. Hey. Baden sa wakunya mbako kupas. Hey, pass. Yeah. Yama sanja si, yaman. Yeah, yama sanja lazi. Ogena kujiko isa mdaika mekoba. Daikika nga kumi inja kwa angana mazi. Asanja azo kwa isa ya kaa, owa gano gabuli jo. Gano gabuli jo. Oya gale nerimo amazi oba ene kalku. So wakumpa kwe wateka mamazi. Ujaji kwa isa mdaika nga meka. Daikika nga kumi zo kazi wa zima. Ujajiza wa wata jajiza. Nyenda kujiza sebo. Oino mtala oba tomulina. Bwana fanya gana kumpa kupasio, deka yo. Ola temindwa kusabiriza, nosabaye vita, nosabwe muliro, nosabwe kibiriti, mbeto soa kwe mulira kuri yo. Tena kuonye no.